My name is Michael. I'm a content creator. Hii journey ya content naweza sema we don't start with numbers. Lazima kwanza uoneshe watu chenye unafanya ndo wapende wakuje wakufollow wakusupport. One of the challenges naweza sema nime face ni acceptance. Unaanza video you post and unakuja unapatana sana comments negative kwanza. Na hawa say ni kama wanatakanga u give up tu usiendelee. Millennials on the Move is brought to you by Nescafe 3-in-1 Creamy White. Changamkia your potential. The moment is yours. Seize the day. Changamkia your potential with new Nescafe 3-in-1 Creamy White. My name is Michael. I'm a content creator. A student at KC University pursuing IT, turning 22 years old this year. I'm also a DJ, full-time I do content. Yeah, street content, joker, just making people smile. Uncle, nakumbuka Uncle Robert. Ebu Jess. This safari si rahisi. Because sikuifikiria kuwa content creator. My dream was to become a DJ. I remember time ya corona imetuhit hivi bana nikiwa form 4. Tukaenda home, obviously. So almost the whole of 2021, tuko tu home, idle, doing nothing. Maybe kazi za nyumbani na nini na nini. Nikaamua kuwa fan wa a certain radio called The Maisha iko KTN. So nilikuwa nasikiza show zao kutoka asubuhi hadi jioni, and especially these shows za ma DJ. Kuna this guy called Cremo and akina Tricky, by then Tricky alikuwa na wako huko. I used to listen to akina DJ 212. In fact, ndio aliniinspire kabisa kuwa DJ. Back then primarily nilikuwa napenda music, yes. I used to listen to akina DJ later, but na feel tu nilikuwa feel tu kuwa DJ maybe ni kitu mbaya. Because kuna venye wasipo kwa fikirianga DJ ni kitu mbaya nini. Nikamaliza form 4, nikajoin college, niongesha mzae. Yeah, niambia ukipata hii grade basi nitakupeleka hiyo college uko DJ mwenye unataka, then utakuja ujoin campus. Nikajoin college, nikasomea kuwa DJ. Unfortunately sikupata job nilikuwa na expect ati nitapata immediately. Ndio mimi nimejoin KCA. Napata they support people and nikakuja kujuana na DJ wa KCA. So nikasema acha nijitume na yeye. Maybe whenever this guy akasema ati acha ni quit hii kazi ya kuwa na mix huko KCA time ya maybe hizo ta cultural weeks and whatever, nitaacha huyu kijana afanye nini, afanye hii job. But bado haikufua dafu. So I came to meet a guy called Chiche huko tu KCA. Na story yake bana, na feeling tu hatu na yeye kwa for a reason, because I was doing, nilikuja kujuana na some students ambao walikuwa wanafanya training ya content. Alikuwa anafanya vlogs za YouTube, so nikawa videographer wake, director wake at the same time. So kuna show fulani tuko naleta ya nika speed date tu, blind date hata. Tukua natafuta boy, oyo tukua na madame, so tukua natafuta maboy wa kuchapa hiyo show. So tukapatana na huyu kijana tu amekaa tu hivi kwa table. Kofia tu amejifunika hivi, ni kama anakaa tu mwezi hivi kidogo tu amejifunika, hata ikuonekana kwa kamenje tu yeye atumia wifi ya shule hapo. Udem that guy anaitwa Yamfil. I feel poor kumrecognize because again yeye pia kasi yeye singekuja kujua Chiche. Akaenda akaongelesha Chiche akamwambia, so you are doing this and this and this, unaweza taka kukua. Mimi nataka kuwa. Kwani iko nini? Unajua sasa tuko ajoki kijana vizuri. Tukatafuta venue huko kwa field ya shule, tukaenda na yeye. So mimi ndo nilikuwa naenda nikivibe na yeye. So like, unaitwa hivi Chiche, na so mimi naitwa Mike, mimi ndo videographer na nini na nini. Ndio kitu tu ikan hit. Umsee sura yake hii nimeiona mahali, na si juzi, ilikuwa kitambo tambo hivi, but hii sura yake nimeiona mahali. Nika, unafanya nini? Akaniambia mimi nachapa content nini. Then a video tu ikanikujia kwa akili of this guy approaching girls and doing prank calls. Nikamuuliza,
wewe ndio umefanya a certain video iko hivi na hivi na yananiambia yeye and I was like wow. Nimekuja kujuana na celeb. So by then hakuwa amehit sana kwa hizi social platforms zingine ni TikTok. TikTok ndio alikuwa na hit. And I was like maybe ndio chance boy ya kujuana na huyo boys. Maybe tunaweza maybe tunajua tukishikana mkono maybe hata geni au karejea na confidence ya hii content acha basi tuichape. Ah, tumechapa show vizuri nini. Kuna effects zenye alikuwa anafaa kunitumia ndio nikiedit video ya huyo mwenye na msaidia ku record and edit the videos direct ni nitumie hizo effects kuweka kwa that video. So ni invite Chiche kwangu anilete hizo clips. So in the process ndio nikamwambia eh bro, na sasa unakuwa na videographer yani specific mwenye unatumia? Akaniambia hapana, mimi natumia tu asera random tu. Nikamwambia mimi naweza taa tu kwa videographer wako hata kama ufanye hata kama upati do sahi na nini, hata kama uingizi kitu sahi, mimi naweza taa kwa videographer wako. By the time unaingiza do, maybe tunaweza come into an agreement, nitakuwa napata hii kitu na nini. Jamaa akaniambia tu ni sawa, haina shida, wewe nitakuwa nakutafuta time yenye na need maybe ku shoot content na nini. So anytime anakuja also alikuwa ananipigia simu na mshoot. Time yenye anaenda ku shoot huko kwingine na nini anatumia wale maybe mabishto yake na nini. So ndo ikakama point maybe akafeel if me niko ready available anytime maybe he can work with me. So ndo tukaanza kuchapa kazi pamoja nini akahit. Kijana naona tu anapostia huko na ma platforms zile bigi tu na mwalat bana bro bwende ucheki historia hii nini, naona wamekupost bana huko hivyo. Ananiambia basi tunaenda mahali. Changamkia your potential with Nescafe 3-in-1 creamy white coffee. All of us are in one way or another seeking to get through to our goals and complete our tasks each day. Each day we are looking to see how we can maximize our full potential. And what better way to get you going but with a perfect cup of coffee that will keep you motivated and in the right frame of mind as you go after those goals and personal targets. Nescafe 3-in-1 Creamy White has the richest aroma of the finest coffee beans and the smoothness of the most delicate creamer and sugar, which provides rich, creamy indulgence in every cup. And it is very easy to prepare. You just need to add hot water. Look no further for quality coffee at an affordable price with quick and easy preparation. As you seek to changamkia your potential every day, make sure you are set up for success by making Nescafe 3-in-1 Creamy White part of your daily routine. Nisando nikaanza kuona pia followers wake venye wanapick na nini. So tukaingia 2023. Jamaa amehit nini tunatembea tu hivi streets za Nairobi, akakai akaniambia bro, nimekaa hivi nikafikiria naweza fika to a point that nime hit maybe nikapate job na nini and na feel cast itaji videographer. You never know si ati sisemi ati sitaki kuwa videographer wangu, what if uanze content, si tunashutiana tu venye tu umekuwa ukinishoot mimi na kushoot, what if uanze content pia wewe bro kama mimi maybe utakuwa mali. And I was like, sasa umeniambia nianze content bana, sana anza content gani? Wewe bana umechokoza wasichana huko hii Nairobi. Unajua anafanya pick up lines. Anaitwa The Real Chiche. Anafanya pick up lines pale hivyo bana, yeye ametesa wasichana. Na si bure ndo maana akakubali ile nini show yenye tuko na chapa bana. Njoo wasichana acha basi nifanye nini. So nikasema ni sawa basi. Nika take like 2 weeks hivi nikafikiria, then boom nikaanza. Get ready. Yeah, eyes on the target. Yes. The person on the right. He is my son. You are to protect him at all costs. So, Ijania content, nezasema, we don't start with numbers. Uwezi anza na numbers. Ati useme wacha kwanza nipate numbers. Juu hata mimi nilikuwa na mentality kama hiyo, nikiwa DJ nilikuwa nasema YouTube nataka niwe na subscribers kwanza, ndo at least ile time nitakuja kuwa DJ na post video wasi wanacheki, but wa lazima kwanza uoneshe watu chenye unafanya ndo wapende wakuje wakufollow wakusupport. Inakuanga hivyo. I approach randomly, tunajiseti tu hivi haraka. Tukispoti tu mtu tunajiseti haraka, mi naenda. So
tunafanya video, then after nimesha kufanya chia nafanya na kuambia by the way, mini content creator on TikTok, Instagram, and I was recording you. Nilele kamera pale. Nona. Then unajua tu venye utadistract mse, asiradi ata ni content unachapa. Yeah. Mm, wacha tupunge hewa kidogo, tunarudi baada ya dakika kadhaa kwenye Millennials on the Move. Millennials on the Move, brought to you by Nescafe 3-in-1 Creamy White. Changamkia your potential. The moment is yours. Seize the day. Changamkia your potential with new Nescafe 3-in-1 Creamy White. Welcome back from the break. My name is Michael. On social media, MikesmanKE on TikTok, Instagram, MikesmanKE, and this is Millennials from the Moon. Excuse, kidogo, naona wewe ni dancer. Si, unaweza ni promotion. Who is this guy? Tuachane naye. Inaendanga. I want. Various brands many approach, but one of the best brands that many approach recently is Techno. And how brand kiku approach ndom come to an agreement. First of all, for them pia wanakuwa wamekustock, wanajua your audience nini na nini. So ndom come up to an agreement, yeah, this is the amount that I want. Number one, engagement. Wanaangalia engagement yako, consistency yako, like such things wanaziangalia. Na venye una deliver yo. So current yako iko juu, meaning engagement yako iko juu. Numbers pia unaget. So pia kuna venye tu maybe wewe jina yako huko nje inajulikana sana. Unajua kuna mtu pia anaweza kuwa yes, kuna venye unaona views kidogo but jina huko nje au mse anatambulikana tena sana huko nje. So pia kuna high chances za rate ya huyo mse inaenda juu. So like brand kuna vitu wana consider tu wao wenyewe pia. And as much as maybe rate yako unataka ikue juu for them, of course kuna ile tu, you know this is business. Kuna kubagee nini, you'll bagee, of course kibagee nuna bagee na reason. Kwa na dance classes, so nataka wasee wakujo wa dance, una get? Of course, I being videographer chiche before, so yeah, time brands mu approach na nini, alikuwa ananiita, tunakaa chini, ananiambia, so hii brand inanilipa hivi na hivi na hivi. I used to see conversing with the brands, venya na, unaona, wana negotiate the price na nini, so ni learn kutoka kwa. At least ni learn kutoka kwa Nema. One of the challenges na kusema nime face ni acceptance kwa ukianza content. Najua ikuwa rahisi hivyo. Unaanza video, you post and unakuja unapatana sana comments negative kwanza. Kwanza comments, na sijui mbona inakuanga hivyo. I guess inakuwa hivyo kwa kila msimu mwenye anaanza content. Lazima kwanza comments negative ndo zitakukaribisha. Na awa say, ni kama wanatakanga u give up tu, usiendele. Another challenge ni the struggle of kupata equipment, yeah. Cause you know, you have to venture. Na pia you have to invest kwa kupata good equipment na nini na nini. My name is Mike, in Majesha. Nataka. For me, content creation pays. And it pays well, very, very well. Ukijituma tu, ukiamua tu kanyanga mafuta, ujitume vizuri, content creation ulipa. And ni kuja kubiarize inalipa time yenye, at least sometimes najilipia rent, na najibaya at least for my personal tu, items, sipigie mzazi nataka nguo. Hey, kuna enzi tu za kupigia mzazi na mwambia manzee sasa imekuwa almost tania sijabai nguo nitumie pesa za nguo niba. And I'm like, mi sijai, like almost time nilianza content, kuna vitu nyingi sana sijai ambia mzae nataka. Hata ye mwenye unipigia simu and he's like, hey, oni rada na mwambia, we nikihitaji tu sijai, ama kau nadai kunifanya nini, hae, unaweza ushaka kitu tu kwa palibo kwa mpesa. Yeah, so content creation inalipa. Msia siseme ati oh nini ilipi. Me, the fact that a brand imekuona na nini na nini. In fact that a brand ikikurecognize na ikukujia wanakuja na handsome. Kitu poa. I have a team. Na ni team ya nguvu sana. Number one, si kuangalia friendship.
juu kwa wengi hapo hata atakuwa mabeste bana. Ni wase nimekuja kujuana nao. Nimekuja nimeintroduceiwa kwao. So yeye tu random tu nikakaa hivi nikaona huyu anaweza kuwa hivi na hivi na hivi. And the same team ndo tuna work pamoja tuna the my brother Chiche. So like ni qualification mimi tu niliangalia wase ni wase wanaweza jituma tu ni wase tena wako willing tu. Una get room same ako tu available anytime you need him. Mimi namwambia come twende to shoot nini ako niko acha ni come. So ni mse tu ajashikana. Unaangalia tu vitu kaa hizo. Unajua sasa ukiendea mse mwenye ako tight schedule yako utamiss kufanya vitu nyingi sana. Maybe unamwambia yeye bana come niko na ad nataka kushoot nini anamwambia eh niko busy. So sasa hapo unaanza kustruggle sasa kutafuta wasi wenye hata hujawak nao bana. Yeah. So and big up to my team. By the guys be blessed bana. Nescafe 3-in-1 Creamy White Coffee will certainly get you changamkad in your daily hustle so that you can unlock your full potential. It is positioned and packaged for you who is looking for quality coffee at an affordable price with quick and easy preparation. With the richest aroma of the finest coffee beans and the smoothness of the most delicate creamer and sugar, you are guaranteed to enjoy rich, creamy indulgence in every cup. It is easy to prepare as you simply open the sachet of Nescafe 3-in-1 Creamy White Coffee, pour the coffee mix into your favorite cup, add hot water, stir, and voila! Choose Nescafe 3-in-1 Creamy White Coffee every day to keep you sharp and energized to changamkia your potential to the max. Get your Nescafe 3-in-1 Creamy White Coffee today. There is Chiche. By the way, people confuse me na Chiche kidogo. Kuna time natembea tu tao nasikia msia ameniita Chiche na si mimi Chiche. Sasa namwangalia tu mimi namsalimia. Nakaa hivi nashangaa. Hey sura bana. Na compare Chiche bado. How comes? Hata mkiangalia nywele yangu hii hairline bana. Chiche yako na hairline mimi sina. How can you confuse me? Sijui mbona I guess ni juu ya venye tumework na yeye. People wanaona kama ndo Chiche. And I'm not. Maybe somebody atakuja ambia Chiche wewe ndo even kuna time unakuja kumwambia ti guy you are doing interview and he's not the one doing yeye afanyangi interview. Kuna time yes mimi ni try kwa content yangu kuchapa maybe na unaona mse maybe alini watch hiyo akadhania akakuja kupata Chiche akamwambia nataka undi interview na mambo yake. So Chiche ni ka bro. He's like a brother. Nimsema nipeleka kwao nime meet mamake. So ni msetu amenishikilia mkono bana. Naweza sema tu is a good guy. Yeah. Yeah, si rahisi kupata mse kama huyo. Si rahisi. But pia na wewe ina depend na venye unajipush. Unajua si poa kudharau mtu. Unajua na feeling like what if singepata na Chiche na niamue kuanza content. Ningeanza kutafuta mse wa kuni record. Huyu mse wa kuni record si anadai ka kitu. Angekuwa zia za like ah bro atupati ka kitu kutoka hapa. So mimi si endelee kukurecord. Una get? So in one or another mimi naweza sema tu is like a bro bana. Yeah. Excuse me. Sasa? Yeah. Unakaa hapo? Thank you. What's your name? Maga. Oh, my name is Michael. First of all, before shooting you have to unafaa kuwa mse umejipanga. Asubuhi ukiamka ama even a day before uamke the following day unakoma unakaa hivi chini unafikiria na masaa yangu ya kufikiria na kuanga usiku. Nikipitia tu ma TikTok videos hivi napata na mse amefanya hivi idea na kai unasema hii idea yake motive to execute ikue hivi unaona ikue something different kabisa but ni related tu na chenye anafanya. So like ideas na unaanza kukuka ideas una watch skits unakuka idea kutoka kwa hii skit naweza enda nifanye hii ufala kwa street sasa nifanye mse hii ufala kwa street. So like lazima uko umejiplan on a good day unajipata hata umefanyia wasichana 10 video. Yeah, umefanya videos kama 10 perfect. On a bad day, wakati wasewa na kulenga na nini, unajipata maybe ni video kama 2, hata usha give up bana, usha give up, unaka hivi unaona tu mtu yote mwenye anapita, au ni mbaya, acha tu apite tu aende. So, yeah, tunakuwa tu tumejipanga, na tunakuwa ready for whatever will happen. Mama yoyo. Nyarangi. Nyara? Nyarangi. Okay. Young people who wanna start content, they are looking forward to starting content. A word of advice ni ati, use whatever you have. 3 words in 3 seconds. In? 3 seconds. Hierarchy, possession, relationship. Nime receive DMs nyingi. Kiniambia napenda content yako. Nasema asanti.
Alafu then message nyingine inanikujia next ni ati eh bro mimi nataka kuanza content kama wewe manzee ni advice. Ama kasi hivyo nataka kufanya content na wewe manzee niite to shoot na wewe. Na okay, ni sawa. But mbona ukuje unakuja kushoot na mimi first of all janionyesha chenye. Fanya hata ujaanza. Ni kwanza uanze then nione venye unachapa chenye unafanya nikwambie make it ikue hivi, perfect it maybe ikue hivi. Unapata msia ananiambia ama kwanza nifanye kama zako ni kukopi, maybe I come to ngamwambia it's good to be original, it's good to be creative. Yeah, si hata kama utakuwa hata kama utakuwa unique wewe kwa to creative, hata kama utanikopi usinikopi bana exact bana try and wejua tu venye wewe uta so unapata msia anakuja kuniambia ati manzee sina camera nini sina sound bana bros wacha tu nikuje unanisaidia kushoot maybe na kamera yenu simu for me naambia tu mtu anza tu na chenye uko nacho my friend Chiche yeye alianza na simu hata huko unaona kitu yeye amefanya tu video but at least unaona lakini huoni sana na zilikuwa zinapick why message yenye iko kwa hiyo video hiyo message yenye uko nayo hapo hivyo kwa hiyo video ndio entertain wase so msia kinaisika anakufollow by following you unapata job gigs na kukujia unapata do na unaweza ku upgrade. Daddy. Eh mambo vipi? Poa. Eh manze uko poa manze. Mm. Kuna sweet hapa hivi loto man. I ask for personally I do ask for consent when posting videos. Juu naogopa hii mambo na kusiu bana. I do videos then after nisha shoot na kuambia after nimekufanyia video na kuambia nilikuwa na shoot. This is what I do. Do I have the consent of posting this video or not? Na kuambia I don't have problem. You just post it. Hiyo hata unashika una feeling ingine tu una feel acha nifanye video nyingine kama huyo ashaniambia acha nifanye sasa niende nifanye video nyingine kuna wengine unafanyanga video after umemuonesha kamera ana hepa kama amecheka sasa huyo kama amehepa hata unashindwa kumuendea unasema tu utajua tu venye utamreach out kuna time nishai risk tu nikapost tu video hivi akapatana nayo akaniambia yani tu hata uenda kupost but haina shida so alikuwa tu good vibe. Nilikuwa nasema kali ingekuwa ni mtu mbaya nishai post video bila concept by the way nishai post nina huyo dem nimuonesha kamera si video imeanza kutrend TikTok si ameanza wasema ameanza kushare imemfikia aini DM akaniambia oh you are recording me thought kwanza aini DM IG na kuja bado kuni DM TikTok you are recording me thought my consent all sijui nini nikamwambia ipot time yenye nikuonesha kamera nikakwambia ngoja njoo nimwambia wait a minute kuongea na wewe he was like akaenda. So nikamwambia bana nitaka kujieleza. So nikafeel acha ni risk ni post. Wewe ukipatana nayo unajua venye uta kauta ni DM ni sawa. Juu niko ready tu ku delete kama utaki ni post. So yeah. Hiyo nao lazima as a content creator. Sasa sana wewe mwenye unafanya pranks, yani video yenye random videos yenye wasia kwa sure ati you are recording. Wewe kama si TV ni usanga ama reporter bana ask for a consent bana. Millennials on the Move is brought to you by Nescafe 3-in-1 Creamy White. Changamkia your potential. The moment is yours. Seize the day. Changamkia your potential with new Nescafe 3-in-1 Creamy White.